timu zote mbili hapa Kakamega Homeboyz pamoja na Wazito wanakoja hapa kutafuta alama tatu. Ukiangalia hapa picha inapigwa, hii picha ambayo iliweza kutumika kwenye gazeti vile vile. Kocha Francis Kimanze amebadilisha, amefanya vile vile mabadiliko kadhaa kwenye kikosi cha kwake, lakini vile vile mabadiliko kwenye kikosi hiki cha Kakamega Homeboyz. Ukiangalia hapa Wazito wachezaji wawili wanapewa field debut ya kwao, zungumzia Mustafa Odore pamoja na mchezaji Levis Adete. Mwamuzi Josephine Wanjero anasema tayari kipindi cha kwanza kiweze kuanza. Leta moja cross ukatari katika mlango, namna gani hapa anagonga piga mwamba, lakini wapo wachezaji wawili chini, zungumzia David Okot pamoja na goalkeeper huyo Mustafa Odore. Mustafa Odore anaugonga uwanja hapa, anaigonga ardhi, yani sakafu ya uwanja hapa, amegongana hapa na mchezaji David Okoth, na inavyoonekana mchezaji huyo Mustafa Odore amehinikizwa kwenye maumivu. Na leta moja nzuri huko koja Wazito, shosha ngoma chini maridadi kabisa, mchezaji huyo Michael Wise Owino cheza huko vizuri. Safo Diambo anapiga pigwa kichwa gonga na kaka toka nje, alipanda juu vizuri kabisa mchezaji mwite Eli Asieche, anajitwika mpira Eli Asieche ule, lakini unagonga ndakaka. Cross nzuri kutoka kwake Joseph Odhiambo, lakini bado ni pela pela. Anaingia David Okoth, David Okoth anagongana na kipa hapa mwite Omar Zamu Adisa, na mwamuzi anaashiria kwenye kidoto ni penalty kwa upande wa timu hii ya Kakamega Homeboyz. Alipewa pande nzuri kabisa hapa, akaingia kwenye himaya nzuri kabisa mchezaji huyu julikana kama David Okoth. Kipa aliyechukua nafasi ya Mustafa Odore anafungwa penalti hapa na George Odiwor Omar Zamu Adisa. Goli la kwanza linapatikana, ni Kakamega Homeboyz wanaweka kimiani dhidi ya Wazito. Alimchungulia vizuri Omar Zamu Adisa Odiwor, akampeleka kulia, akauweka mpira kushoto. Kipindi cha kwanza kikakatika, ni goli moja kwa Kakamega Homeboyz, Wazito sufuri. Kipindi cha pili wakaregea na jambo lao lile lile. Kakamega Homeboyz akaingia vizuri kabisa mchezaji huko Gareth Mwamba, lakini toka nje ngoma ile. Mwamba anashindwa kuweza kutumia nafasi ambazo anazipata hapa katika uwanja huu wa Utalii. Aliweza kujitangulizia mpira kutumia kifua chake, lakini hapa unaweza kumshukuru vile vile na kuweza kumpatia hongera goalkeeper Omar Zamu Adisa, maana yeye kidogo aliweza kutengeneza mazingira mazuri. Koja mzema mzema huko Saeri Kambunya anakataa katakata huko, James Kinyanjua anaweka cross, piga kichwa Eric Shimo kwenda nje hapa. Eric Shimo mali ya zamani ya Bidco anataka kujitangaza msimu mpya hapa klabu yake mpya Wazito, lakini kichwa chake kinakwenda nje. Kazi nzuri ya James Kenya Njoi, lakini ngome inakataa ile, inakwenda nje. Wanakuja tena sasa kwa vizuri Kakamega Homeboyz, mtu anakatwa Karamor, Karamor piga chenga, Karamor akosa nafasi hapa, goalkeeper anataka Omar Zamu Adisa, atafunga gani hapa Michael Karamor, nafasi ya wazi alikuwa anaitaka Steven Etiang akamnyima, anavyoitumia anashindwa kuitumia, anaweka mpira nje namna gani hapa. Hongera kwake vile vile Roni Onyango. Mwisho wa siku alama tatu kwa Kakamega Homeboyz, full time scores Wazito sufuri Kakamega Homeboyz goli moja.